Kutoka huku tunaelekea Mombasa ambapo baadhi ya wafanyabiashara wa rejareja katikati mwa jiji la Mombasa wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi. Wamedai kuwa kila kukicha walinda usalama huwakamata bila sababu yoyote na kufikishwa katika kituo cha polisi. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa. Mtalaki, hujambo? Ni hatua gani wachuuzi hao ama wafanyabiashara hao wamechukua dhidi ya hayo madai walionayo kwa wakuu wa usalama? Na kwa sasa hatua anayotaka kuchukua ni kwamba wangependa mazungumzo na maafisa wa polisi, hususan kutokana na utata huu ambao umezuka. Wanasema si mara ya kwanza, si mara ya pili, bali imekuwa mazoea kwa wao kuhangaishwa na baadhi ya maafisa wa polisi ambao huzunguka katikati mwa jiji kuweza kujaribu kudumisha usalama. Lakini kando na hiyo, pia kumekuwa na lalama kwamba kila kukicha wanahangaishwa, wengine wanakamatwa kupeleka katika vituo mbalimbali vya polisi na kupata hali ya atiati tu kuhusiana na biashara zao. Na hawani wafanyi biashara wa biashara rejareja, utawapata wakiwa katika maeneo ya Marikiti, utawapata katika maeneo ya Makadara, utawapata maeneo ya kama ni Mwembe, tayari wapo ili kuendesha biashara zao. Lakini kando na hilo, wanakungamana hapa na baadhi yao wamekwisha fika katika eneo hili. Ningependa kuwahusisha watueleze wao wenyewe nini wanachohisi kwamba kinawakaba koo kuhusiana na biashara zao. Songa hapa karibu, tueleze mbona kuna kuwa na utata nyinyi wafanye biashara rejareja na maafisa wa polisi? Kusema kweli, bwana mtangazaji, sielewi ni kwa nini, manake sisi tunafanya kazi ambayo ni ya jua kali, ambayo sisi ni vijana tuliona kwamba kuliko kukaa bure, tukapata hiyo idhini ya kutaka kupitia kwa manispaa, wakatupa leseni ya kufanya kazi zetu hapa jijini. Lakini unapata ya kwamba tumekuwa tukifanya kwa muda, kwa wakati mzuri na hao na kila mmoja, lakini hivi karibuni kumekuwa na utata kidogo. Tunapouza bidhaa zetu, kuna wale wanasema kwamba tunauza bidhaa ambazo si nzuri kwao. Lakini mara kwa mara wateja wetu huwa tunaandikia receipt, tunawapatia bidhaa zetu, tunawaambia, tunawaelekeza pale katika ofisi zetu za NSSF building 10th floor. Lakini unapata ya kwamba tunaonekana ni kama kwamba tunafanya kazi ambayo ni mbaya hapa, na tuko na license na tuko na kibali yoyote ile. Lakini naomba wafanyabiashara wenzetu tafadhali waungane pamoja na sisi, wasio wanachocha kwamba sisi tunafanya biashara mbaya ama tunafanya biashara ambayo si halali, manake tuko nje, tunauza kwenye rejareja kule nje. Hata kama hatuna duka, lakini tuna leseni. Na tena tunaomba polisi, tafadhali sisi ni watoto wenu wa Kenya wenzetu, ambapo tunajua kwamba hatungeweza kufanya vitu vingine haramu, biashara haramu kule nje, kama saizi unapata ya kwamba Kenya kumejaa visa mbaya mbaya, ambapo kuna visa ambao watu wanauza madawa mabaya, watu wanajiunga na vikundi vya haramu haramu. Tumejitenga na hayo na tumeandika vijana wengi sana, in fact kwanza ni countrywide. Sasa tuko vijana kama wangapi kwa sasa hapa Mombasa peke yake? Tuko na vijana zaidi ya 25 Mombasa County peke yake, lakini kuna wengine Nairobi, kuna wengine kule Kisumu na kuna wengine sehemu mbalimbali. Mbona katikati mwa jiji ndio mnasema? Maanake kuna maeneo mengi ya kufanyia biashara, kuna Kongoya pia. Kusema ukweli, najua inategemea na leseni ambayo county imekupatia ile ruhusa. Manake wale naye, kuna wengine kule Kongowea nao wanafanya kivyao. Sisi tuko hapa, tumeidhinishwa tufanye hapa katikati la jiji, ambapo tumepewa mahali pamoja pa kufanya biashara zetu. Lakini mara kwa mara hata polisi ama county wanajua kama mahali sisi tunafanya biashara ni hapa. Kama kuna shida yoyote, hao mara kwa mara wanajua sisi wanatupata hapa. Lakini wanapokuja na ile complaint ambayo labda ya mteja wetu mmoja, wanakuja kwa fujo zaidi, ambapo tunaonekana sisi si wa Kenya ama tunafanya kazi mbaya sana, ambapo tungefaa kama sisi ni watu wabaya tungekuwa tushafungwa kitambo, manake tumefanya hapa kazi kwa muda mrefu kwanza 2016 hadi wa leo. So tulikuwa tunashauri vyombo vyote vya security na vyombo vyote na watu wote wafanya biashara wenzetu, tafadhali mtutie moyo kama vijana, tunapata riziki zetu pale na familia zetu nao wanapata riziki zetu pale. Kama kuna shida yoyote, tafadhali mtushauri, manake mwanadamu si mkamilifu. Lakini tunaomba ya kwamba tunajitahidi, tupatieni moyo, tushirikiane kwa pamoja, na tunaomba ulinzi kutoka kwa polisi. Wasija wakaona ya kwamba sisi tusiona kwamba tunabaguliwa, manake kuna mtu mwingine akiuziwa anasema mimi ni polisi ama mimi pengine mtu wangu mmemuuzia, mrejeshe pesa. Tunavunjika moyo, tunaona kwamba kuna watu ambao hawafai kuuzia hizi bidhaa. Sasa hizo vitu kama hizo ambao sisi ni wa Kenya, tunavunjika moyo sana. Tunaomba tusaidiwe na tutiwe moyo. Na msunga karibu sasa, utueleze mnapoelekea katika kituo cha polisi ama kwa maafisa wa polisi, mnataraji kwamba mtakuwa mkiwaeleza nini? Mnataka nini kutoka kwao? Mtalaki, imekuwa kitu cha kushangaza sana.
ambapo najua kuna watu wengi sana wanafanya uwezi wakubwa kubwa ambapo wanategemea polisi aende pale na bunduki kubwa kubwa. Juzi last week but one, polisi wamekuja hapa gari kama sita na mabunduki, wameinulia vijana juu, paka vijana leo wamegoma kazi, wanasema sasa kama ni uhalifu wanafanya, basi wafanye nini? Wakuje wafushikwe, wahukumiwe. Hasa mimi niko na shida yangu moja. Mteja ameuziwa bidhaa. Umeambiwa kuna warrant, unapatiwa warrant, unarejea ofisini pale upatiwa warrant yako, kuna shida bidhaa. Hiyo ni crime case ama ni civil? Na kando na hilo, labda tujaribu kutafuta suluhu. Katika kutafuta suluhu ni kwamba nyinyi mnapoelekea kwa maafisa polisi, kwa sasa mnataka nini? Maafisa polisi tunataka kila mtu angalie duty yake. Polisi kazi yao ni kulinda usalama wa wananchi, sio kuingilia biashara ya watu wanaofanya. County government ndio wanapeana udhini ya kufanya biashara. Hao ndo wanapanga nani anafaa kufanyia wapi biashara na nani anafaa kufanya kitu fulani. Polisi wanafaa kufata watu ambao unapigwa ngeta mahali, mtu anakunyang'anya pesa. Sio vijana kama hao walikuwa wanafanya malaya hapa, wanakunywa wanavuta mihadarati, wanakuja na mabunduki kubwa kubwa kuwatishia. Sio mzuri. Unashinda pale polisi kunzima, ukienda kuuliza nini mambaya, anasema nimekamata watu wako ili tujuane. Unanikamata na magendo tujuane. Hadi manager wangu unamweka cell. Ajao kitambo sana tukija Mombasa kwanza 2015, kulikuwa na kikundi baadhi kundi zingine walikuwa na kono watu sana Mombasa. Sasa wanatukia advantage hiyo kwamba ni kama wale wengine, si wale wengine. Uacha polisi wa investigate, kama kuna shida ofisi ziko wazi, wanakuwa na namba zetu, sababu kuna baadhi ofisi tumepeleka barua zetu za kazi. Sasa nashindwa ni nini, fitina ni nini, tunavurutania nini? Yeah, asante sana kwa muda wako. Naam, ni lalama kutoka kwa baadhi ya wafanyi biashara rejareja, na hawa wengi ni vijana ambao labda wamejiajiri kazi, wengi pia ndio wanatafuta mtaji wao kutokana na kwamba zile biashara ndogo ndogo wanazofanya. Lakini kama wanavyosema kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa iliwapa leseni, lakini wao hawana shida na serikali ya kaunti ya Mombasa. Tatizo kuu ni maafisa wa polisi wanaoshika doria katika maeneo mbalimbali katikati mwa jiji ili kuhudumisha usalama. Sasa imekuwa pia katika upande wa pili kwamba wao pia wana hangaishwa hususan na kibiashara, na jinsi walivyosema kwamba biashara yao pia imeweza kuathirika kwa upande mmoja au nyingine. Lakini kuu zaidi ni suluhu kutoka upande wa wafanyabiashara hawa ambao ni vijana, pamoja na maafisa wa polisi waweze kukaa kwa meza, na naarifiwa kwamba watakapotoka hapa basi wataelekea katika kituo cha polisi ili kuenda kukaa mkao na maafisa wa polisi na kuona ni vipi watakavyo tatua swala hili na kuona kwamba suluhu ya kudumu imeweza kupatikana na kila mmoja anaendesha shughuli zake jinsi inavyotakiwa chini ya katiba.